Tumsifu Yesu Kristo, watumishi wa Mungu. Leo ni siku nyingine pendwa kabisa ambayo imepewa kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai siku ya leo na kutoka siku ambayo tumeachana baada ya kufundishana somo lililopita ambalo lilikuwa linazungumzia msingi wa maisha yako. Kwa majina naitwa mwinjilisti Florian Kavilwa kutoka Charismatic Katoliki Iringa. Leo ni siku nyingine ambayo nimekuja na somo jingine tena ambalo linasema mambo yanayozuia muujiza wako au mafanikio yako. Kuna mambo ambayo yanazuia muujiza wako kutendeka, yale mambo ambayo umekuwa muomba Mungu kwa muda mrefu. Kuna vikwazo ambavyo huwa vinazuia yale mambo yasikufikie, yani ule muujiza wako usikufikie au yale mafanikio yako yasitokee kwenye maisha yako. Mambo hayo ni mawili ambayo ni makubwa kabisa. La kwanza kabisa ni kuyashindwa majaribu. Majaribu yanaweza yakasababisha ukashindwa kupokea muujiza wako au mafanikio yako. Kitu cha pili ni dhambi. Nayo inaweza ikasababisha kwa asilimia kubwa kuto kupokea muujiza wako au mafanikio yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu cha kwanza kabisa tutaanza kuzungumzia kuhusu majaribu. Unajua majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Unavyoona unaangukia kwenye majaribu, lazima ufurahi kuyapitia yale majaribu, kwa sababu ndipo yanapopatikana majibu ya yale uliyoyaomba. Ukiona hupitii majaribu, jua bado kuna sehemu unatakiwa ukaze kamba, kuna sehemu unalegea. Kwa sababu ukisoma Yoshua bin Sila 2 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya sita, Yoshua bin Sila 2 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya sita, neno la Mungu linasema, kuanzia aya ya kwanza mpaka ya sita linasema: mwanangu, ukija kumtumikia Bwana, weka tayari roho yako kwa kujaribiwa. Ujitengeneze moyo ustahimili, wala usitaaruki siku ya kuteswa. Uambatane naye, wala usijitenge tena, ili mwisho wako utukuzwe. Kila utakalopelekewa ulipokee na kuchangamka moyo. Uyavumilie mabadiliko ya unyonge wako, maana dhahabu hujaribiwa motoni, na watu wateule karibuni mwa unyonge. Basi umwamini yeye, naye atakusaidia. Ukazinyooshe njia zako na kulikataza taraja lako katika yeye. Mnaona sasa? Anakwambia kabisa Mungu, mwanangu, ukija kumtumikia Bwana, weka tayari moyo wako kwa kujaribiwa. Kumbe kujaribiwa ni kitu cha kawaida kwa mtumishi wa Mungu, kwa yule ambaye amejitoa tayari, ameweka roho yake tayari kwa kujaribiwa na Mungu. Kwa ajili ametoa moyo wake, ameandaa roho yake kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lazima apitie kwenye majaribu. Kwa sababu dhahabu pia hujaribiwa motoni, huwezi ukaijua dhahabu kama haijapitishwa motoni. Kwa hiyo utakapokuwa unashindwa majaribu unavyoyashindwa, ndivyo unavyozuia baraka zako. Majaribu, unajua sisi binadamu tuko hivi, wakati unatuma barua, unaituma barua kwa mtu, huwa tunaandika barua kwa karatasi ambalo unakuta umechana kwenye daftari, unaiandika barua ambayo yenye umuhimu kabisa. Unaenda unanunua bahasha kwa pesa ambayo ni kasha. Ile barua ya umuhimu haukuinunua, unaiweka ndani ya bahasha, alafu ndio unaiposti. Ina maana mtu anayeenda kuipokea ile bahasha ataichana,
alafu yale majibu atadili na ile barua iliyomo mle ndani. Na pia Mungu anapokuwa anamjibu mwanadamu, majibu yake hawezi akayaweka nje bila bahasha. Sijui mnanielewa. Majibu ya Mungu nayo yanakuja na bahasha. Na bahasha ambayo iliyobeba majibu ya Mungu ni majaribu. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuyachana yale majaribu ama yani kuichana ile bahasha. Uchane katikati mpaka na majibu yachane, au uchane taratibu pembeni ndipo yatoe yale majibu, ama uifungulie kwenu au uifungulie barabarani. Unataka kusema naongea nini? Utakavyokuwa umepokea barua siku zote, lazima ufike nyumbani ndipo ifungue ile barua na uisome. Lakini ukifungulia barua barabarani, mtakuwa wengi na uwezi ukajizuia, lazima utaongea. Ndipo unapopitia kwenye majaribu, husubiri ufike mwisho wa lile jaribu uone kwa nini umepitia kwenye hilo jaribu, unaanza kulifungukia mbele za watu. Mwenzenu unapitia kwenye majaribu haya, anapitia kwenye majaribu haya, unashindwa kuwa mstahimilivu wa kuyasubiri yale majaribu yapite ili mwisho wako utukuzwe, ili mwisho wako ukuzwe. Kwa sababu majaribu yanapokuja yanaleta majibu ya Mungu. Yale majibu ya Mungu yatakapokufikia, ndivyo unavyokuwa kiimani na kuzidi kumtumikia Mungu zaidi, kujua kwamba kumbe ukimuomba Mungu anajibu. Lakini unavyokuwa umemuomba Mungu, anavorudisha yale majibu kwa njia ya majaribu, unavyoyakimbia yale majaribu ndipo unapokimbia majibu ya Mungu. Lakini watu wengi tumekuwa tunazitegemea sana akili zetu kwenye majaribu yale, tunatumia akili zetu kuyatoka yale majaribu. Kumbe unatakiwa usizitegemee akili zako. Ukisoma Mithali tatu kuanzia aya ya 5 mpaka ya 6. Mithali tatu kuanzia aya ya 5 mpaka ya 6. Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usitumie akili yako kutoka kwenye hilo jaribu. Yaani Mungu ni sawa na mwalimu ambaye anakupa mtihani, afu yeye pia ndio anayekujibia. Mungu anavyoruhusu jaribu, yeye mwenyewe ndio anayekutoa tena kwenye hilo jaribu. Yaani anakupa mtihani, afu yeye mwenyewe anakutoa kwenye huo, anakupa majibu ya mtihani. Sasa ukitegemea akili zako, utajaza majibu yako, utajaza yale majibu ambayo Mungu anataka uyajaze kwenye huo mtihani uliopitia. Kwa hiyo kwenye majaribu tunapopitia yale majaribu, hatutakiwi kutegemea akili zetu. Tunatakiwa tumtumaini Bwana, yeye ndo azinyooshe njia zetu na mapito yetu, tutapita salama. Lakini tukitegemea akili zetu, tutaishia kufanya madudu, kwa sababu akili zetu sisi zina mwisho, lakini akili ya Mungu inaanzia pale mwanadamu anapoishia kuwaza. Yaani wewe umewaza mpaka mwisho, umefika pale kikomo, umesema kabisa hapa sasa mimi nimefika mwisho. Mungu ndio huwa anaanzia pale, anaendelea mbele. Kwa hiyo usitegemee akili zako wakati unapitia kwenye majaribu, lazima umtegemee Mungu, yeye ndio anyooshe akili yako ili uweze kuyapita hayo mapito unayoyapitia. Kwa sababu utakapoyashindwa hayo majaribu, ndipo utakapoyapoteza na majibu ya Mungu. Ukisoma waraka wa Yakobo moja kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kumbe tunatakiwa tufurahi tunapokuwa tunapitia kwenye majaribu, lakini wengi wetu tunakuwa tunayakimbia majaribu kwa sababu tukiona yanatutesa. Kumbe yale majaribu huwa yana majibu ya Mungu. Kadri tunapokuwa tunamuomba Mungu atusaidie, kadri tunapokuwa tunazidisha maombi kuomba Mungu nahitaji kitu fulani, yale majibu anavyoyajibu anayajibu kwa njia ya majaribu. Lakini kazi yetu sisi ni kuyakimbia. Tunayakimbia majaribu, kumbe tunakimbia majibu ya Mungu. Sijui mnanielewa vizuri. Ukiona umeangukia kwenye majaribu lazima ufurahi, lakini wengi wetu wengi hatuyajui majaribu. Tunayakimbia majaribu kwa sababu hatuyajui. Hatupo karibu na Mungu. Hatujui kwamba hili ni jaribu ama huu ni mtego wa shetani. Utakaposhindwa jaribu, ndipo utakapokosa majibu ya Mungu. Tusome pia Isaya 49 aya 8. Isaya 49 aya 8. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi: wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa ili kuinua nchi hii na kuarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Bwana asema hivi: wakati uliokubalika nimekujibu. Yaani pale unavyoomba majibu yako, Mungu tayari ameshayasikia na tayari ameshakujibu. Wakati pale unasema, Baba, mimi nina shida. Haiwezekani kila siku mimi nakuwa maskini wakati nakutumikia. Kila siku nakuwa napitia magonjwa. Kila siku nakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu anakwambia, wakati uliokubalika nimekujibu. Yaani ile saa unaomba, Mungu tayari ameshayasikia majibu yako, ameshayasikia maombi yako na tayari ameshakujibu. Kukujibu kwako sasa ndio yanafika kwa njia ya majaribu. Anakwambia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Ina maana pale utakapoyastahimili majaribu, ndipo Mungu atakuweka uwe kwenye agano la kuinua nchi hii na atawarithisha ule urithi uliokuwa ukiwa. Yaani ule urithi uliokuwa hauna warithi. Urithi uliokuwa hauna watu wanaourithi, utaurithi wewe kwa sababu umeshinda majaribu na umeyapokea majibu ya Mungu, yamefika sawa sawa na vile Mungu alivyokuwa anatarajia yafike. Lakini wengi tumekuwa tunayakimbia majibu ya Mungu kwa sababu hatujui. Ndio maana neno la Mungu linasema majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Imani yako inaongezeka pale Mungu anavyokuwa anazidi kukujibu. Mungu anavyokuwa anakujibu, na ndipo imani yako inapozidi kuongezeka kwamba Mungu kweli ananisikia, na kila nikiomba Mungu ananisikia. Unazidi kuongeza nguvu za kumtumikia Mungu ili uzidi kuomba vitu vikubwa zaidi azidi kukujibu. Lakini utakapokuwa unakimbia majaribu hata madogo, majaribu madogo madogo, unashindwa, unaangukia kwenye dhambi. Yaani ile jaribu linakuja, jaribu dogo tu linakupiga mtama, unadondokea matope. Kwenye matope unainuka tayari mchafu. Mungu anakuangalia anasema, "Ah, kijana wangu, Bwana ameshindwa kabisa aisee
kuyapokea majibu yangu. Kumbe majaribu uliyopitia ndio yalikuwa yamebeba majibu yako uliyokuwa umemuomba Mungu. Lakini wewe mwenyewe kwa mikono yako, kwa masikio yako, kwa mikono yako, kwa akili yako ambayo unaitegemea akili yako, umeshindwa kujua kwamba haya ni majibu ya kile nilichokuwa nimekiomba. Kwa sababu Mungu hawezi akaruhusu jaribu likufikie ambalo limekuzidi. Mungu anakupa, anaruhusu lile jaribu ambalo anajua utalistahimili. Yaani lile jaribu ambalo linaendana na wewe. Mungu hawezi akaruhusu jaribu ambalo anajua kabisa hili likimfika hili litamzidi, limemzidi, hili jaribu likubwa. Hawezi akaruhusu lije. Ataliconvert, atalipunguza mpaka lifikie level yako. Aba anajua kweli hili jaribu likifika kwa Florian anaweza kulistahimili. Akitumia uongozo wangu. Lakini akiitegemea tu akili yake, ili jaribu linamdondosha. Lakini ukimtegemea Mungu, akili zako zote ukaziweka kwa Mungu, ile jaribu litakapofika unajua kabisa haya ni majibu ambayo Mungu ananijibu. Sasa kinachotakiwa nimtegemee yeye mwenyewe ambaye ameruhusu haya majaribu. Yeye ndo ayamalize. Kwa sababu safari atakayoianzisha yeye ndio atakayemaliza yeye. Ukisoma pia waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 13. Waraka wa kwanza wa Korinto 10:13. Neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Jaribu halikuwapata ninyi. Yani usije ukalalamika kwamba mimi napitia majaribu. Lakini majaribu ni kawaida kwa mwanadamu. Hata Yesu pia alipitia majaribu. Shetani alimweka juu ya milki. Akamwambia, ukinitumikia mimi nitakupa mali zote, uzitawale. Yesu akamwambia, imeandikwa, wa kuabudiwa ni mmoja tu, ambaye ni Mungu. Pia akamwona Yesu ana njaa, akamjaribu tena. Akamwambia, kama wewe ikiwa mwana wa Mungu, geuza hilo jiwe liwe mkate. Lakini Yesu alimshinda kwa maandiko. Yale yalikuwa ni majaribu. Kwa hiyo kama Yesu alijaribiwa, mimi ni nani nisijaribiwe? Mimi ni nani nisijaribiwe? Kama Yesu alijaribiwa, mimi ni nani nisijaribiwe? Kumbe kawaida ya jaribu. Jaribu ni kawaida kwa mwanadamu. Usije ukalalamika unapopitia kwenye majaribu. Ujue ni majibu ya Mungu yanakuja kupitia hayo majaribu. Kwa sababu utakapofeli jaribu, huwezi ukapanda level ya kiroho. Huwezi ukapanda darasa kama umefeli mtihani. Kama umefeli mtihani huwezi kupanda darasa. Lazima ufaulu mtihani ndivyo utakapopanda darasa. Wengi wanalalamika, Mungu hajanijibu, Mungu anijibu, yani Mungu kama anioni hivi. Kumbe Mungu amesha kujibu muda mrefu, lakini wewe mwenyewe
Tatizo liko na wewe mwenyewe. Je, kuna majaribu ulipewa? Yaani kuna majibu ulipewa? Yalikuwa kwenye bahasha. Je, hiyo bahasha uliichana? Ukachana na majibu au uliichana bahasha majibu ukayatoa? Watumishi wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tufurahi tunapopitia kwenye majaribu. Na unapopitia kwenye majaribu, usiwe kila mtu unamuelekeza, unamueleza hali unayopitia. Kwa sababu kuna muda mwingine unapitia kwenye majaribu ambayo hayo majaribu wanaosababisha ni watumishi wa Mungu kabisa. Unasema kabisa yani fulani mimi ndio anayenifanya mimi napitia haya magumu. Kumbe hilo ni jaribu ambalo umepewa wewe unatakiwa ushinde. Lakini wengi wanaanza, ah fulani anaenda kwa mtu mwingine. Yaani fulani mimi ananisababisha, tayari umesha feli. Tayari umesha feli mtihani, uwezi kupanda darasa. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu cha pili ambacho kinasababisha ni dhambi. Dhambi inazuia, inazuia asilimia kubwa sana muujiza wako na mafanikio yako. Wakuu wa anga kazi yao ni kuzuia majibu ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini usipokuwa na nguvu na ulinzi wa Mungu, hawawezi kuzuia majibu yako. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Danieli, alifunga siku 21. Lakini siku ya kwanza ile ile ambayo alimuomba Mungu, Mungu alimjibu. Lakini majibu yake yalizuiliwa, malaika Gabriel alizuiliwa juu na wakuu wa anga wanapinga majibu ya Danieli. Siku 20 malaika Gabriel alikuwa anapigana. Ndivyo akatumwa malaika Gabriel, malaika Mikaeli, aende akapigane na shetani yule mkuu wa anga ili majibu yamfikie Danieli. Kumbe siku ya kwanza tu alivyokuwa anaomba Danieli yalimfikia. Mungu aliyajibu. Lakini kwa sababu ya dhambi ambayo ilikuwa imewakumba, ndio ilifanya shetani ayazuie yale majibu kule juu. Lakini kutubu kwake Danieli, kuomba toba kwa Mungu, ndipo yale majibu yalipokuja. Mungu akaangalia akaona kweli haya majibu yanatakiwa yaende, kwa sababu wameshatubu. Uwezi, Mungu hawezi akasikia kwanza maombi yako. Yaani vitu vinavyozuia cha kwanza mafanikio yako, mafanikio yako yanatoka kwa Mungu. Ukiwa na dhambi, huwezi ukamuomba Mungu kitu chochote akakusikia. Kwa sababu ukisoma Isaya 59, naomba tusome Isaya 59. Isaya 59 aya ya kwanza na ya pili. Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Yani mkono wa Bwana sio kwamba ni mfupi hauwezi kukufikia wewe kukuokoa kwenye shida zako unazopitia, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia, asiweze kusikia maombi yako. Sikio lake si zito, sikio lake linasikia kila utakachoomba, linakusikia. Lakini aya pili inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Yaani kumbe maovu yetu sisi yametuwekea ukuta na Mungu. Hata tukiomba hataki kutusikia. Yaani zimetuletea mafarakano. Dhambi imeweka ukuta kati ya sisi na Mungu. Mungu hataki hata kusikia maovu, hataki kusikia maombi yetu kwa sababu ya dhambi tulizonazo. Sasa ukiwa na una dhambi, umetenda madhambi yako, yamekujengea ukuta mbele yako, unashindwa kumuona Mungu, unaanza kutafuta alternative. Ndipo unapoenda kukutana na ibilisi sasa.
njia yako ilikuwa imenyooka kwenda kuyafikia mafanikio yako, lakini ukuta ulioujenga kwenye njia yako mwenyewe unaanza kutafuta alternative ya kupita pembeni pembeni, ndipo unapoenda kukutana na ibilisi, unamwacha Mungu. Sijui tunaelewana watumishi wa Mungu. Dhambi inaweza kutuzuia mafanikio yetu, kwa sababu uweze kumwomba Mungu ukiwa na dhambi. Kuna baraka nyingi sana ambazo Mungu alishaziachilia ndani yetu, ni sisi tu kukamilisha yale makusudi ya Mungu, ndipo baraka zetu zitakapotufikia. Tulipewa baraka nyingi sana, zipo kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura 28. Kumbukumbu la Torati sura 28 aya ya kwanza mpaka ya 14. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu alituahidia. Ukisoma kuanzia ya Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 14, kuna mafanikio yetu mengi Mungu aliyatamka. Kuna miujiza yetu mingi Mungu aliitamka. Anasema itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote, maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kumbe lazima uisikie sauti ya Bwana, tena kwa bidii, tena uyatunze yale maagizo yote ambayo Bwana amekuagiza. Ina maana utakapokuwa na dhambi, tayari maagizo ya Mungu umeshayaweka pembeni. Lakini utakapokuwa umetubu, umejisafisha, huna dhambi, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupa na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Kumbe mpaka uisikie sauti ya Bwana. Huwezi ukaisikia sauti ya Bwana kama una dhambi. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo baraka hizi zitakapokujia. Kuanzia aya ya 3 anakuambia, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga, yani kile cha kupikia maandazi. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atafanya uadui, atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Yani wale ambao hawapendi mafanikio yako, kisa Mungu amefungulia baraka kwenye maisha yako, atawaleta mbele yako uone wanavyoaibika mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Yani watakapokuja kuzizuia zile baraka za Bwana, watapigwa mbele yako, watapigwa kweli kweli. Watakimbia, watakuja kwa njia moja, lakini watandukia kwa njia saba. Wataanza kusema huyu bwana mchawi, muavi kweli huyu, haiwezekani awe na mabaraka yote hayo, haiwezekani. Kumbe Mungu amefungua njia kwenye maisha yako, kisa umeisikia sauti ya Bwana, umeacha dhambi, umetenda yale makusudi ya Bwana. Afu aya nane anakwambia Bwana ataiamuru baraka ije juu, atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Hizi baraka ni nyingi. Ukisoma mpaka aya ya 14 huko, utagundua kuna baraka nyingi sana ambazo Mungu ameziachilia. Lakini ukiwa na dhambi, huwezi kuzipata baraka. Hata baraka moja haiwezi kuja.
zaidi zaidi utakuwa unapata zile baraka za shetani. Kwanza sio baraka, mali za shetani. Ukisali ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ambayo ipo kwenye kitabu cha Mathayo, ile sala ambayo wanafunzi wa Yesu walisema, Yesu tunaomba tufundishe kusali, kuna sehemu alisema utupatie riziki yetu ya kila siku. Mungu anafahamu kwamba wewe kila siku unahitaji riziki yako, kila siku unatakiwa kula. Ndio maana alikupa tumbo, anajua kila siku unatakiwa kula, unatakiwa kuvaa. Kwa kila siku unatakiwa upokee riziki yako. Na kwenye riziki pia kuna riziki ya Mungu na riziki ya shetani, lazima uzijue hizo. Riziki ya Mungu, umeipateje hiyo pesa? Umepateje hicho chakula? Umepateje hizo mali? Hapo ndo utajua kuna riziki ulipata kwa riziki ya Mungu ama ya shetani. Ulizulumu, uliiba, ulitapeli, uliongea uongo, ndipo ndio ukapata hizo mali. Hizo ni riziki za shetani. Siku yoyote, kwa sababu anakwambia, kuna neno la Mungu linasema mwisho wa ubaya ni aibu. Mwisho wa kutumia hizo fedha za udanganyifu, yani hizo mali za shetani, ni aibu. Utasikia tu fulani alikuwa na mapesa kilisika. Muulize chanzo cha hizo fedha ni nini? Msingi wake wa kupata hizo fedha zilikuwa ni nini? Ule msingi wa kupata hizo fedha ndio utajua huu msingi ni wa nani. Je, huo msingi ulijengwa na Mungu au huo msingi ulijengwa na Ibilisi? Riziki ya Mungu lazima uipate kihalali. Na riziki ya Mungu inafanyaga yale mambo muhimu tu. Fatilia kwenye maisha yako, pesa ambayo umeipata kihalali ndiyo iliyofanya maendeleo, kuliko zile fedha ambazo umezipata kwa njia ya danganyifu danganyifu, zile njia za janja janja. Zile fedha hazijawahi kufanya maendeleo. Ndio maana utakuta nilikuwa na 500 juzi tu, lakini leo uwezi amini imeisha. Kwa nini? Hiyo 500 uliipateje? Kwa watumishi wa Mungu, tunazuia miujiza yetu sisi wenyewe na tunazuia mafanikio yetu sisi wenyewe kwa kutenda dhambi. Lakini tunaweza tukabadilika kuanzia leo. Ukaamua kutubu, kwa sababu ukisoma Mambo ya Nyakati wa pili 7, kuanzia sura aya ya 14. Mambo ya Nyakati sura ya 7 kuanzia aya ya 14 anakwambia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Aya 15 anakwambia, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hiyo tutakapoamua kubadilika na kugeuka na kuacha maovu yetu, kuacha dhambi, ndipo Mungu atakaposikia kutoka sasa mbinguni, na ndipo atakapogeuzia uso sasa kwenye maisha yetu, na kila atakachoomba atajibu na macho yake yatafunguka na ataiponya nchi yetu kwenye majanga, matatizo, magonjwa ambayo yanapitia. Sijui corona, sijui nini, kidudu gani, sijui Ebola. Ni magonjwa ambayo yameruhusiwa kwa sababu ya dhambi tulizozibeba na tunazoendelea kuzifanya, ndizo zinazoruhusu matatizo. Lakini tuna nafasi ya kutubu. Tumeambiwa tukitubu tutaponywa nchi yetu, kwa sababu kila mtu ana nchi yake. Na Mungu hawezi akakubariki kama upo kwenye nchi ambayo sio yako. Lazima uende kwenye nchi yako. Mungu alikuwa na uwezo kabisa kuwabariki wana wa Israeli wakiwa Misri,
lakini akamwambia lazima mtoke Misri muende Kanaani ndipo nitakapowabariki. Na ukisoma pia Mwanzo Mwanzo ni sura ya pili kama au ya tatu kama sikosei, Abrahamu aliambiwa toka wewe kwenye nchi ya uzao wa wazazi wako, toka kwenye kwa jamaa zako, yani toka kwenye kwa jamaa zako, kwa wazazi wako, ndugu zako, toka nenda kwenye nchi yako wewe ndipo nitakapokubariki. Alikuwa na uwezo wa kumbariki wakati yupo kule, lakini hayupo kwenye nchi yake. Unataka kujua nchi ni nini? Nchi ni kalama ambayo Mungu amekupa, kipaji ambacho Mungu amekupa, hiyo ndio nchi yako. Hawezi akakubariki kama unafanya kalama ya mtu, lazima usimame kwenye kalama yako. Utaijuaje kalama yako? Roho Mtakatifu ndio anayekujulisha kalama yako. Na ukiwa na dhambi, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako. Kwa hiyo huwezi kuijua kalama yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa hayupo ndani yako. Kwa hiyo huwezi kupata mafanikio kama haupo kwenye kalama ambayo Mungu amekupa. Yaani kile kipao ulichopewa ndio chenye mafanikio yako. Yaani ile nchi yako ndio yenye mafanikio yako. Huijui nchi yako kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hayupo ndani yako kwa sababu ya dhambi. Lazima utubu dhambi. Kwa sababu dhambi ni uchafu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Yaani utakatifu ni usafi. Kwa Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu yenye dhambi kwa sababu dhambi ni uchafu. Yeye kwa sababu ni mtakatifu. Lazima ujisafishe, uwe msafi. Uache dhambi, utubu. Ndipo Roho Mtakatifu atakapoingia kwenye maisha yako, na ndipo atakapokujulisha kalama yako, na ndipo atakapokuwezesha, kukupa ujasiri wa kuifanya ile kalama yako, na ndipo utakapopata mafanikio yako. Tumsifu Yesu Kristo. Neno hili ni neno kubwa sana. Ni somo kubwa sana ambalo ukilianza kulifanyia kazi utafanikiwa. Utafanikiwa sana kwenye maisha yako. Na mpaka watu wataanza kujifunza kupitia wewe. Mungu awasaidie. Na Mungu pia atusaidie. Atutie nguvu. Ili tuweze kuyashinda majaribu. Tuweze kuacha dhambi. Ili tupitie. Tuyapate mafanikio yetu. Na tupokee miujiza ya kwenye maisha yetu. Naomba tuombe Mungu kidogo, walau kidogo. Ili neno nilofundisha likawe hai, kwa sababu nafsi huwa inarekodi. Na ili nafsi kaanze kufanyia kazi hichi ulichokisikia, lazima lisindikizwe kwa ombi, kwa maombi. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti tuliye hai, tunasema asante kwa neno hili e Mungu, kwa sababu limetufungua akili, limetufungua ufahamu e Mungu. Naweka ulinzi wa malaika kwenye neno hili. Hakuna shetani kulinyakua wala kuligeuza kuwa kama story. Katika jina la Yesu, naweka ulinzi wa malaika, naweka ulinzi wa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo Nazareti tuliye hai. Naachilia nguvu kwenye hili neno, kuanzia sasa likaanze kuwa hai. Yoyote atakayefanya ambayo Mungu umeniagiza niafundishe, akafanikiwe katika jina la Yesu, na akakuzwa imani yake. Ukatupe nguvu ya kuyashinda majaribu e Mungu, kama ulivyosema kwenye Wakorinto kwamba jaribu ni kawaida kwa mwanadamu, kumbe kwetu sisi majaribu ni kawaida e Mungu. Tunaomba ututie nguvu ili tuweze kuyastahimili majaribu, ili mwisho wake tuweze kukuzwa e Mungu, ili tuweze kupanda imani, ili tuweze kupanda kiroho, tuweze kupanda levu ya kiroho e Mungu. Pia utuongoze tuweze kuzikimbia dhambi. Roho yako Mtakatifu akajae nafsini mwetu katika jina la Yesu Kristo Nazareti tuliye hai. Nasafisha moyo wa mtu huyu, nasafisha nafsi ya mtu huyu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti tuliye hai, ili neno likawe hai kwenye maisha yake, likatende kazi kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti tuliye hai. Roho Mtakatifu akamu
umuongoze kuzikimbia dhambi, tunda la Roho likawe nafsini mwake katika jina la Yesu, akatoke kwenye matendo ya sheria ambayo ni kawaida ya mwili katika jina la Yesu, akaweze kuishi katika Roho. E Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu awalinde, awabariki, na kama Zaburi inaposema, Zaburi ya 37, kwamba Mungu atafanya atawaagiza malaika wafanye kituo kwenye maisha yako, maisha wewe uliamua kumtumikia Mungu, kuanzia sasa malaika watafanya kituo kwenye maisha yako. Amen.